Yes, mimi kama kuna kulala. Wakenya wanalia kuhusu ndege ya rais. Kuhusu ndege ambayo ilichukua private jet ambayo ilikuja hapa ikachukua rais ikapeleka state. Watu wanalalamika huku na kule, pale na pale wanalalamika kweli kweli. Hey, watu wanalalamika. Ukienda hii bunge la wananchi watalalamika, sio radio, sio wapi, sio TV, sio sokoni, watu wanalalamika. Ndege inakimbia kwa masaa, inakula milioni mbili kwa masaa, kwa masaa. Eh? Watu wanalalamika kweli kweli. Ati ndege inakimbia kwa 1 hour inakula milioni mbili. Wacha ndege ikule milioni mbili kwa, hata ingekula milioni nne kwa masaa. We don't care. Hiyo ndege ikikula milioni mbili kwa masaa inashinda wale wenye walikufa na maji la damu iliwamwagwa pale Mau Mau. Inashinda wale Wajaluo walitolewa na maji pale wakaenda kuishi kwa shule. Inashinda wale walikuwa kwa Nyando pale, maji ya Nyando pale imefurika watu wakahama pale. Inashinda watu wa Nairobi ambao wengine walikufa na maji. We don't care. Kwa hivyo kama una bado unaangalia ndege ya rais, ati ndege ya rais ati inakula imekula milioni mbili kwa masaa, wewe angalia na bado utatoa ushuru. Utakuwa mtu wa njugu unatoa ushuru, mtu wa mayai unatoa ushuru, mtu wa ice cream kama mimi unatoa ushuru. Kila mtu mtatoa ushuru, mtalipisa ile pesa lazima irudi. Wacha rais afanye kazi na rais nakupatia support. Hata nitakaza siku nyingine ukienda state nyingine, chukua ile inakula milioni tano kwa masaa. Milioni tano kwa masaa. Na kuunga mkono kabisa. Hakuna chakulia. Hakuna chakulia. Mbona msilia wale wenye walikufa na maji pale, wenye walipelekwa na maji. Mchanga mao wamepelekwa pale, hata wanapelekwa 10,000 peke yake. 10,000. Na Ruto anakimbia na kwa masaa. Wacha Ruto atumie pesa ya Wakenya. Mimi namsupport na asante sana, niendelee hivyo hivyo. Raila we tulia, hata usiongee, tulia kwa hayo maneno, we tulia tu baba, tulia. Watu wakutamani kabisa, ulisema hayo yote nyinyi na Uhuru, lakini walikataa kusikia. Walisema ati nyinyi ni watoto matajiri, nyinyi ni matajiri, nyinyi tulieni. Tulieni kabisa, paka kileweke na kiteleko kweli. Santo.